رئيس يقول هو هيا وابي شانغوي na vigelegele kwa Yesu. هيا kama uko kwa hema ebu kuja hapa mbele. Kama uko ndani ya tenti tukuja hapa mbele. Musipite hiyo. Haya twende namna hii, twende namna hii, twende namna hii. Aha. Hapo sasa. Wangapi Bwana amewatenda mema kwa ishara ya mikono, twende namna hii. Ametenda mema. Huyu Yesu ndio maana mimi nampa sifa. Hey!
kwa wewe umwema. Asante Yesu kwa kuwa wewe umwema. Asante Yesu kwa kuwa wewe umwema. Baba umetupa tusema wewe umwema. Asante Yesu kwa kuwa wewe umwema. Tunakurudishia utukufu wote Baba. Ndiyo, ndiyo Bwana. Tunakurudishia utukufu wote Bwana. Ndiyo, ndiyo Bwana. Tunakurudishia utukufu wote Baba. Ndiyo, ndiyo, ndiyo Bwana. Tunakupa utukufu wote Bwana. Tunakurudishia utukufu wote Baba. Ndiyo, ndiyo, ndiyo Yawe. Wastahili utukufu Yawe. Ndiyo, ndiyo Bwana. Tunakurudishia utukufu wote Baba. Ndiyo, ndiyo Bwana. Tunakurudishia utukufu wote Bwana. Tunakurudishia utukufu wote Baba. Inua mikono useme ni Bwana. Inua mikono useme ni Bwana. Inua mikono useme ni Bwana Yesu. Inua mikono useme ni Bwana. Inua mikono mama useme ni Bwana. Inua mikono useme ni Bwana. Inua mikono kwa Yesu. Maana tunatangaza usiku ya kwa yeni Bwana katika maisha yetu. Amen. Na anatawala hapa Chesla. Haleluya. Amen. Oh, inua mikono useme ni Bwana. Inua mikono useme ni Bwana. Oh, inua mikono ukiri ni Bwana Yesu. Oh, inua mikono. Tembea, tembea, tembea kila mahali, tembea useme ni Bwana. Nataka watu wakitembea jamani, usikae mahali pamoja, tembea kwa jina la Yesu. Tembea, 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 tembea. Tunasema ya kwamba Yesu ni Bwana hapa Chesla. Wapi shangwe na vigelegele? Haya, kimbia kwa Yesu. Haya. Mbio, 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 mbio. Kimbia kwa Yesu. Ni mbio tu. Ni mkimbilie na namkimbilia Yesu mwokozi wangu. Ni mkimbilie nani? Namkimbilia Yesu mwokozi wangu. Mwokozi wangu. Namkimbilia Yesu mwokozi wangu. Namkimbilia Yesu.
hasira na mkimbilia Yesu mwokozi wangu we nikimbilia nani nikimbilia Yesu mwokozi wangu nikimbilia Yesu kama amekuwa mwokozi wa maisha yako Wapishangwa na vigelegele kwa Yesu. Kofi ya juma, kofi ya juna. Mominye, mominye, nyolata Yesu. Mominye, mominye, nyolata Yesu. Mominye nyolata Yesu.
Yesu. Oh, muminye, muminye nyolata Yesu. Muminye, muminye nyolata Yesu. Oh, muminye, muminye nyolata Yesu. Muminye, muminye nyolata Yesu. Aya muminye, muminye nyolata Yesu. Kuna kitu moja nataka tufanye leo. Bwana sifiwe. Amen. Kuna wimbo unasema moto umewaka moto. Munaitika aje? Moto umewaka moto. Moto umewaka. Moto wa injili moto. Moto umewaka. Hapa Chesra moto. Moto umewaka. Muko tayari kuwasha moto? Yes. Are you ready? Yes. Tupe beat. Haya, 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 wapi makofi? Moto umewaka moto umewaka. Moto umewaka. Moto umewaka. Moto umewaka. Moto wa injili. Moto umewaka. Moto umewaka. Moto umewaka. Moto umewaka. Moto umewaka. Tuna namna, tuna namna, tuna namna. Haya. Moto umewaka. Moto umewaka. Moto wa injili. Moto umewaka. Moto umewaka. Moto umewaka. Chesha moto. Moto umewaka. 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 Mama, moto umewaka. Moto umewaka. Wazee, moto umewaka. Moto umewaka. Vijana, moto umewaka. Moto umewaka. Tuna namna hii. Ai. Moto umewaka. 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 Shetani anainama, anainuka, anaona moto, anatoroka. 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 Shetani anainama, bali anainuka, anaona moto, anatoroka. Moto umewaka. Moto umewaka. Moto umewaka. Moto umewaka. Moto wa injili. Moto umewaka. Moto umewaka. Moto umewaka. Moto umewaka. Moto umewaka. Hapa Chesra leo. Moto umewaka. Moto wa Yesu Kristo. Moto umewaka. Moto umewaka. Moto umewaka. Moto umewaka. Moto umewaka. Shetani anainama, anainuka, anaona moto, anatoroka. Anainama, anainuka, anaona moto, anatoroka. Shetani anainama, anainuka, anaona moto, anatoroka.
anatoroka. Shetani anainama, hey. Anainuka, anaona moto, anatoroka. Moto umewaka, moto umewaka. Haya, tuone namna hii, tuone namna hii. Moto umewaka, moto umewaka. Moto umewaka, moto umewaka. Watoto, moto umewaka, moto umewaka. Moto umewaka, moto umewaka. Moto umewaka, moto umewaka. Moto wa inji, moto umewaka. Moto umewaka, moto umewaka. Moto umewaka, moto umewaka. Moto umewaka, moto umewaka. Moto wa Yesu Kristo, moto umewaka. Moto umewaka, moto umewaka. Shikilia, shikilia, shikilia. Nataka watu wako hapa ndani wakuje hapa nje. Hawa, hawa, hawa. Pia Yesu wako. Twende tu dance namna hii. Ahu. Aya, ahu. Go. Ahu. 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 Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ahu. Kwa jina la Yesu. Nyakua, eh? Nyakua. Kwa jina la Yesu. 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 Nyakua. Watoto wako. Nyakua. Fedha zako. Nyakua. Mashamba yako. Nyakua. Magari yako. Nyakua. Kwa jina la Yesu. Nyakua. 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 Kwa jina la Yesu. Nyakua. Kwa jina la Yesu. Nyakua. 1 2 3 4 Jesus. Wapi shangwe na vigelegele? Wapi shangwe na vigelegele? Haleluya. Bwana sifiwe. Amen. Bwana sifiwe. Amen. Wangapi wako tayari kusikiza kutoka kwa Mungu jioni ya leo? Haya, Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Amen. Mwambie jirani yako uko mahali salama. Uko mahali salama. Mwambie usiondoke. Usiondoke. Mwambie usilale.
Mungu yuko tayari kutenda jambo kuu. Bwana asifiwe. Kama unaamini chapia Yesu makofi mazuri. Haleluya, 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 haleluya. Bwana Yesu, tumekuja kwako, utufanye kama upendavyo. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu, tumekuja kwako, utufanye, utufanye kama upendavyo. Bwana Yesu, nimekuja kwako, unifanye kama upendavyo. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu, nimekuja kwako, unifanye kama upendavyo. Oh, haleluya, asante Jehova. Tuinue mikono zetu mbele za Mungu katika jina la Yesu. Haleluya, inua mikono yako mbele za Mungu. Sole unaiku tau torote mbana ngatunete aingalan ko torote mojine le sere. Mbebera indenete sere mbola weta le mengelondengu. Sere jotian mbebera indenete. Sere torote mbebera indenete. Hey, agel mengelondengu. Wete san sepanweja. Wete san koronete. Wete san mukula angatabel. Sere Yesu mbola weta iga jokarame. Mbana vasinete Jehova. Asante Jehova, maana tunakuinua, tunakuabudu jioni ya leo kwa jina la Yesu Kristo aliyekuwa mkombozi wetu. Amen. Hebu pikia Yesu makofi. Amen. Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Watu wako tayari kusikia neno la Mungu? Amen. Tuinue mikono zetu mbele za Mungu. Amen. Kesole mari jo parak tabete yake toko motorinda torote menanga tunete. Haleluya. Amen. Hebu weka mikono yako juu ya kichwa chako na uchepe makofi, upikie Yesu makofi. Haleluya. Upikie Yesu makofi. Haleluya. Haleluya. Upikie Yesu makofi. Upikie Yesu mari kula sinyo mpaka na Yesu. Amen. Karibu bisho. Haleluya. Amen. Wachesra punga mkono sema Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Hata kama umetoka Chepukati pia sema Yesu ni Bwana. Hata mnane ulale Chepukati mahali hicho tani Yesu. Tuko pamoja tena. Nita atoko nganabo. Na tunashukuru Mungu kwa wema wake. Yokine ya tarosero mkaram nyanyi. Najua Mungu amepanga kitu kwa ajili ya kwa ajili yetu. Nitaloki tataro tingalionda nyi mbarakunja. Mana kijiji kimekuja pamoja. Kikubuka kestone la payete. Kwa sababu ya Yesu. Amba paraku Yesu. Sio kwa sababu ya jambo jingine. Nendo mbaku angatakal. Bali ni kwa sababu ya Yesu. Ola amba Yesu. Na kama ni kwa sababu ya Yesu. Amba ola Yesu nyete kukonjija. Yesu ataenda kutenda. Wete jotian kuiwai. Amen. Hallelujah. Yesu ataenda kutenda. Wete ikuiwai Yesu. Tuko hapa kuanzia leo mpaka Jumapili. Nicha yete mpaka Jumapili. Na tunashukuru Mungu kwa ajili ya mwaka. Atukia seretorote mangalechoni. Amen. Amen. Tunawapenda. Wani kupeteja. Na tukiwa Kitale tunawakumbuka. Wani micha Kitale kenonecha kwa. Na tunashukuru kwa nafasi ya kipekee. Akiokine ya seretorote mba paraino pa nyopichi. Amen. Amen. Sio kesha kwa hivyo usiogope. Amewawisha. Sio kesha. Nende chekana nyachi kwa njogi yachi. Tutamaliza kwa wakati ulio mzuri. Kiwa nyayimba parain lawel. Ili muende mulale. Taperu yena.
Watoto waamke mapema na nguvu mpya waende shule. Ngani mwaninganya karamto kwa akapakwa school dine kwa. Lakini ni wakati wa kubarikiwa. Wala takisa paraina bakisaya nete. Maana takapomaliza kuhubiri neno mali hapa. Tinakiwa ndangalion gamta yete. Tunajua kwamba Mungu atakuwa ameandaa na watoto wetu wanaofanya mtihani watapita. Lakini naftaro mwaningecha lupita njoto mtihani. Maana ni muhula wa tatu. Ambao la kanyapa saramyete. Baadhi ya baraka itakuwa ni kwamba Mungu atakuwa kumbuka watoto wetu. Naona tarorod moni mechaja miku ya mtihani. Na watapita waende kwa shule zingine nzuri nzuri. Akupita njota akupa school team chokarama chosisinja. Na Mungu atapokea utukufu. Akutoka taroria. Amen. Amen. Kwa hivyo katika kitabu cha Luka 18. Amba kitabu Luka. Tanile tamanga mutu kwa samak. Luka 18. Atanile Luka tamango mut kosamak. Waimbaji na wachilia muende Mungu awabariki tutarudi tukimaliza. Kusawane kwa toro tume. Luka 18. Atanile Luka. Kuanzia mstari wa 9. Tanale mut kangwan. Nyimbo tunazo nyimbo mpya hata kesho tutawaimbia. Leo wacha tuanze kwa neno. Nyoketor ngelian wacha ratinge ta tumwe jo karama nyoma no logi tumasiach. Kesho mtasikia. Asiach lume kwa tumwe jo ni. Mpya mpya. Tumwe jo chorela nyoma. Akawaambia mfano huu. Watu wawili. Wala kumwa karke indanara. Okay, akaambia mfano huu. Kumu, watu walioji. Kumu akarkein danarala. Walioji kinai ya kuwa wao ni wenye haki. Choki mwachane le kichicha people man. Wakidharau wengine wote. La kisir lapai. Watu wawili walipanda kwenda hekaluni. Kipa picha doing pa kwa kanashan. Kusali. Mpaka sawu. Moja mfarisayo. Akonga mfarisayo. Wapili mtoza ushuru. Anga nyale kita tawina basurun. Yule mfarisayo akasimama akiomba hivi moyoni mwake. Kasawu mfarisayo mba mkula unyila. E Mungu. Tororet. Na kushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine. Ayo kunyi sara amba wala mokara anyeka kopika walaka. Wanyanganyi. Chale chelolos. Wadhalimu. Chale chemogis. Wazinzi. Chaporastin. Wala kama huyu mtoza ushuru. Anyale msermendo lenya anyale mutinda suru. Mimi nafunga mara mbili kwa juma. Ratan kinyile denya amba wiki. Utoa zaka katika mapato yangu yote. Mbe kita tawe kajale uri. Lakini yule mtoza ushuru alisimama mbali. Nyaki le mutinda suru mkiganga talo. Wala hakuthubutu hata kuinua macho yake. Kimasio nye konye chia na mamwanya ngeliona ngatakal. Bali alijipiga piga kifuo akisema. Wala kirapanginda takachunya kumwale. E Mungu. Tororet. Uniwie radhi mimi mwenye dhambi. Sionjande achache mwagion. Naambia huyu alishuka kwenda nyumbani kwake amehesabiwa haki. Kiroku neka tanyi. Kiroku neka nashana kuweka tanyi. Akigelesta ugemogeje. Kuliko yule. Kusir chichai. Kwa mana. Ambao la. Kila ajikwezae. Ambao la nyinda nyona siyo lekeu. Ata diliwa. Ata zushwa. Kere itewa. Nae ajishae atakwezwa. Akinyona ringa keu kesho lai. Acha tuombe. Kesaya. Mungu wa rema na neema. Tororet nyapa kishonjini nyapa rapcha. Ni asante kwa sababu metuwezesha kuwa mali hapa Chesra. Sora mbola ke muitewa ninyi mitaya Chesra. Tumelisoma neno lako baba. Kisa manecha angeliondengu tororet. Nataka kulishiriki na watu wako. Abeja kewe maikopi kukuu. Thibitisha neno hili.
Sultana ngaliondoa nete maishani mwa kila aliye chini ya maneno haya. Ambamba ngocha anga tikil nyamita ni ngunya ngaliondoa nete. Achilia nguvu zako za utendaji. Pisuna weshi ngunya bayat. Uokoe. Seruna. Ponye. Sape. Weke huru. Tiaga jane. Ubariki. Sayana. Na utukufu wote uje kwako. Rorio kamala wala imitenyi. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba. Mbaka inata Yesu kasani. Leo hii. Asete. Nataka tuweze kuongea kuhusu kuondoka ukiwa umehesabiwa haki. Jamwa unyi le kangalana le iwenyi toki gelesta unyi ngoke. Kuondoka ukiwa umehesabiwa haki. Ingatanyi tonaki gelesta unyi ngokiku. Yesu akawaambia. Kumwaji Yesu le. Akasema. Akamwala. Kulikuwa na watu wawili. Lakini tani picha den. Walioenda mahali ama waliofika mbele za Mungu. Chakipata utorelet. Walienda kuomba. Kipaka sao. Watu wawili. Picha den. Na nataka tuweze kukubaliana hivi. Ama chake na mkenye na mbengeliandana. Tusichukue tu kuwa ni watu wawili. Maka echeanga la picha den. Tichukue kuwa ni aina ya watu wawili. Echeanga la picha na leo chongata chole dengo tangtai. Tichukue kuwa ni vikundi viwili tafauti. Kisapiti mchana le den mbo den chochanga. Hawa ni wakilishi tu. Chani kiyangdeu bagule. Waliwakilisha tu vikundi hivyo. Kiyangju sabichis chachang. Moja likuwa ni mfarisayo. Akonga kimfarisayon. Mfarisayo ni mtu ana dini yake. Mfarisayon kinchi nyotingeti kanisa nyi. Mana ufarisayo ulikuwa ni dini. Mfarisayon ki kanisa. Ufarisayo ulikuwa ni imani fulani. Kiwa natnyosyom. Wafarisayo ni wale walionekana wanajua Mungu. Kipicho kiwanate le kingitaro picho ni le wafarisayo tin. Walikuwa wakiingia sinagogi wakijiriwa. Kilita kanashana kimikishole gayo. Mtu ajugue nafasi ya huyu mtoto anasumua mkutano. Ngaraka. Ngaraka moni ngana. Susaitiyo. Farisayo. Mfarisayon. Alikuwa ni mtu anajisikia kwa karibu na Mungu. Kiki kumwale kumite jato le kitoko atorolet. Kwa hivyo huyo mfarisayo. Mfarisayo ndona. Akasimama. Kuyong. Na akasema mimi na kushukuru. Akumwale yokunyi seretorolet. Sababu mimi si kama wengine. Mbola mokaranye kaya kopi walaka. Na kushukuru. Ayo kunyi sara. Mana mimi si kama wengine. Mola mokara anyekaya kwa biga walaka. Alipos mama. Atiniki yanginda. Alitangaza haki yake. Kiparasta mandanyi. Alitangaza jinsi alivyo mwenye haki. Kitanga kiparasanta ololata mandanyi. Alitangaza jinsi asivyo kuwa na dhambi. Kiparasta locha manda ndocha tilil. Akasema. Akumwale. Mimi si kama wanyang'anyi. Mokaranye kego ko jelolos. Mimi si kama wale wazinifu. Mokanya mokaranye kego bichale ya Forestine. Na hata kaangalia mwenzake. Kuras tu chenyi nyai. Akaambia Mungu. Kumwajile tororet. Mimi sio kama huyu mtoza ushuru. Mokaranye kego jijile kitoto ina surun. Mimi ni mzuri. Acha karam. Kila wiki. Wiki. Ninafunga mara mbili. Retan kerur kenyeledeng. Kila juma. Mbauki. Ninafunga mara mbili. Retan kenyeledeng. Na chochote nachopata. Aku angatikil nyonyurunan. Natoa fungu la kumi. Atatenan kararan taman. Akawa anawaambia. Mwale kimiku. Amin. Akawa anawaambia Mungu. Kimiku mwajini tarrele. Mimi sihitaji msamaha. Anio moyeranye lastanga bongoke. Mana mimi ni mzuri. Molo cha karamtia. Mimi nimekamilika. Ka sultan. Labda kama ni mbinguni nangoja tu kuingia. Ndoga yimba da mira kangai alita yimgule. Mana sina shida. Molo motinge da lelut. Sheria yako nimeiweka. Kirurut kaguu karupa na karona. Dini niko nayo. Tingetan ga dini tanyan.
nikikuleta kwa nafasi ya kama wakati huu tulio ndani nikikuleta kwa nafasi ya kama leo atapunyi yanyule ambasete utasema hivi mwenyi la sete mimi nilibatizwa nikiwa mdogo lekiki batisa nani natanyego jamanu mimi niliwekwa wakfu kanisani kiki so yani digo jamanu mimi huenda kanisani kila wiki kiwa kanisa gamba uki kila uki labda ni jumamosi dada menda kitale jumamosi labda ni jumapili ndatale jumapili lakini siku hiyo ikifika mimi huenda ulotige reldaswa niko wetan unaweza hata kusema mwamuge mwale siku ya kanisani aswana ba kanisa sifanyi kazi yoyote mwanye kasi nyoni kenyi nimejitolea kwako kote takai taungo mimi sidanganyi molisanye siibi kitu ya mtu mochoranye kipeji siko katika uzinifu mitana mamitana mwenyi mosengenye nanye na mambo mengi ambao naweza kutaja ufanyi kote kula paja mugenyi tayi na mengi ambao naweza kutaja unafanya. Watu kula wale wurja muge ndaiye. Bele za Mungu. Mbatau tarere. Alafu yule mwingine naye akainuka. Chicha yanga napo kingeta kumwajaji. Na neno lasema hivi. Moi Biblia la. Hata hakuweza kuinua hata macho yake mbinguni. Mawenye takitapen jinile yimu mbakanyeje. Bali alijihukumu. Kiruagege. Akipiga piga moyo wake. Akimiku munga munga mukulaunyi. Akisema mimi sifai. Amimwala echo tion mocha rokonote. Alikubaliana na mwenzake. Kiwema kwa tupchanyi. Mwenye alisema mimi sio kama huyu mtoza ushuru. Nyakimwala mokeranye keko jemwagi yandole mto nyileki mutinda suru. Na yeye pia akasema mimi sifai. Kumwala mocha rokonote rut. Angalia mstari wa 13. Rasa tanaleta mwanangu mzo asema. Inasema lakini yule mtoza ushuru. Kumwa nyale kitatoinda suru. Alisimama mbali. Kiyanga talo. Wala hakudhubutu hata kuinua macho yake. Mwenye tabisio la takanyeji. Aelekee mbinguni. Kotangiyem. Bali alijipiga piga kifua. Kimunya sapenye mkula unyi. Akamwala. E Mungu. Tarore. Niwie radhi mimi mwenye dhambi. Leste wande chaje mwogion. E Mungu. Tororet. Niwie radhi mimi mwenye dhambi. Leste wande chaje mwogion. Ama nikusema hivi. Ndaleta mwale. E Mungu. Le tororet. Nisamehe mimi mwenye dhambi. Leste wande chaje chipengog. E Mungu. Tororet. Nataka msada wako. Ayera kingara gutiengu. Nataka msamaha wako. Ayera kingara gutiengu. Lastai tango. Ange endelea angesema tataka testayo mwale mimi sio kama mfarisayo mokera nyeke kwa mfarisayo hapa unametosha mbele zako nyika yangu taungu sina dini motinge tanye ganashan nimepungukiwa tinge tarartayo simpatikani natenda mapenzi yako rumu na le morumu na nye mita iye mandango unisamee tu leste wande gule uniwie rabi leste wande sista ili mbele zako mocha nye wamambe taungo itaka ni kuambie jambo moja mocha mwaunyi kwa konga hilo ni ombi ambalo Mungu angependa kusikia kutoka kwa kila mmoja aliyezaliwa chini ya jua. Sauti yani nyambaka tarotembe changa tikil nyagi kiyo mbe toya asis. Mana ni ombi ambalo linaleta mabadiliko maishani mwa mtu. Mbola tarotet nyaipu waya gut mbe mangaji. Tuna mambo hapa ambayo tunafundishwa. Tinga changa jone tejambe yi. Mana Yesu aliendelea na kusema kita stai kumwa Yesu le katika mstari wa 14 mbetanle tamanga ngwan akawaambia waliomsikiza kumwa chichagi nikiterei na waambia kumwa chile huyu alishuka kwenda nyumbani kwake kiraita chijete wakatanyi amehesabiwa haki tagike yitye man kuliko yule kusir chichayanga huyu alishuka kwenda nyumbani kwake kireita jiche aguweta katanyi amehesabiwa haki kigeit man
Kuhesabiwa haki keitiji mana ni kukubalika mbele za Mungu. Nataka tuweze kuona hivi. Yule wa kwanza alikuwa na matendo yote ambao alifikiria yatamfanya ahesabiwe kuwa haki. Alikuwa na matendo yote ambao alitoa orodha zake mbele za Mungu akisema, mimi utenda haya ambao ni mapenzi yako, na mimi stendi haya ambao unayachukia. Kwa hivyo nakushukuru. Alifikiria kwamba itatokana na jinsi anavyotenda. Alifikiria kuhesabiwa haki inatokana na bidii yako, vile unaheshimu siku, vile unajipeleka kwa nguvu zako mwenyewe. Na yule mwingine akasema, mimi sijipeleki vizuri, mimi sistahili, mimi nataka tu neema. Nataka neema unikumbuke kwa udhaifu wangu, unikumbuke kwa kutokuweza kwangu, unipe tu neema, unisamehe. Sijakataa kwamba nina dhambi. Nimekubali nina dhambi. Lakini naomba msamaha. Yesu akasema, Yesu kumwale, aliyeomba msamaha alihesabiwa haki kuliko aliyetangaza haki zake. Aliyetambua anahitaji msamaha alihesabiwa haki. Tunaambiwa kwamba alikuwa ni mtoza ushuru. Na tangu zamani watoza ushuru walikuwa ni wale ambao wanapokea rushwa. Walikuwa ni wale ambao saa zingine wanaonea hao waliokuwa wanatoza ushuru. Ndio maana kulikuwa na mmoja alikuwa anaitwa Zakayo. Alipookoka alisema, kimwale, wale wote ambao nilichukua mali yao kwa njia isiyofaa, ni kuonyesha kwamba walikuwa watoza ushuru hao wa saa zingine wanachukua kwa njia isiyofaa. Licha hayo yote, huyu mtu akasema, najua matendo yangu si mazuri, najua sifai. Ilikuwa ni siku moja ya kusimama mbele za Mungu, kama vile wiki hii tuko mbele zake, kuanzia jioni ya leo tuko mbele zake. Ilikuwa ni siku moja kama hiyo, moja akahesabu wema wake, moja akahesabu udhaifu wake, na akasema, uniwie radhi, unisamehe, usinihesabie dhambi zangu. Na Yesu akasema, Yesu kumwale, kwa sababu ya hayo alitoka hapo amekubalika. Kiwa katanyi tagi sikchamunet, alitoka hapo mwenye haki. Kiwa tagi lewechipe man, haki mana ni ile inakuwezesha nina muitewa ninyi kusimama mbele za Mungu igawe igange itautarete bila lawama nyametinga nye lelu
haki mana ni ile inakufanya nina yinyi kukubalika isiganye chamuna katika wana wa Mungu ambao momba tararet mana Biblia nasema Mola mwabilala alikuja kwa ajili walio wake kimon nambacha analeja aje bali walio wake hawakumpokea Mola jagileje aje kimatanye alikuja kwa ajili walio wake kimon nambacha paraguja nlepika aje walio wake hawakumpokea jagileje aje kimatanye Biblia nasema amola bali wote waliompokea Mola jana la uhurja kitaji aliwapa uwezo kikito wesha wa kufanyika wana kimon ngatarat bali wote waliompokea jana la pejo kitaji aliwapa uwezo kikito wesha wa kufanyika wana kimon ngatarat hiyo ni kusemaje nyani mwale ni kusema kwamba mwanyule alipoambiwa sasa umekubalika ina kimwale kisikanyi chamune tanyo ama alienda nyumbani mwenye haki takiwa kao tatimana ni kusema kwamba mwale alienda nyumbani kiwa kawe akiwa sasa naweza kuomba Mungu le muka ya nyunga sawi tarolet Mungu amtendee akuikinyi nda tarolet sasa naweza kuinua mkono Mungu kishioli au na hiki kuinua macho yake akishioli kwa nyiki na kuambia Mungu akumwaji tarolet leo sasa nipe chakula changu cha kila siku leo ngonanda mishenyanyu mbonya bosi la bai alienda nyumbani amehesabiwa haki kiwa kao atakike yitu man alienda nyumbani matendo yako matendo yake yote ya zamani yamefutiliwa mbali kiwa kao atangoki chile wirki gele stoki jagibagen kama ni wakati huu tutasema hivi leta mbana ngatunete mwale alienda nyumbani kiwa kao dhambi zake zote zimesamehewa ngoki chile wirki gele stoki ameoshwa kwa damu ya Yesu. Ike una mbagisa mba Yesu. Wakati huo Yesu alikuwa hajakufa kwa ajili ya wenye dhambi. Yesu ambaye sisi jani kitamba nyaka mambo chemwe Yesu. Lakini sasa mbis. Amekufa kwa ajili ya wenye dhambi. Wala yanyo ge kama mambo bara kuja kwa Yesu. Kila na litia jina lake. Si anga tukili nyagura kai na tai. Anasamehewa dhambi zake. Kila stakini ngage ji. Ama kila naye kuja kwake. Si anga tukili nyagura kai na tai. Ki una mbagisa ngaji. Hebu mtu wa Yesu asema amen. Sipo ja salamu ala amen. Mwala amen. Mwala amen. Tuko kwa nafasi nzuri. Micha ambapo raina bache. Ambapo kila naye kuja kwake. Achanga tukilio ngonola minyi nda. Kama vile huyo mtoza ushuru alipokuja. Echi chilegi kibasuri kengwana. Anaosho kwa hiyo damu. Kiki una mwake jimbaki sangaji. Anahesabiwa haki. Kaitiman. Anakubalika mbele za Mungu. Sikchamuna tamata au tarara. Na maisha yake yanabadilika. Pamanganye kwa yaka. Wacha tuendelee zaidi. Yata sata ambato ni. Ukihesabiwa haki. Togi yitu nyi mana. Ni kuonyesha kwamba. Kubarile. Sasa umepewa nafasi. Kigekoni nyi Ibrahim. Ya kwamba utaingia katika uzima milele. Na ilitenyi sabani abakakai. Pamoja na Mungu. Kwa tareret. Uzima milele. Sabani abakakai. Ukoni mwa Mungu. Mbawele tau tareret. Lakini usipohesabiwa haki. Latamagi yitu nyi mana. Kama vile huyo mfarisayo. Le mfarisayo ane. Ikawa alikuwa na dini. Kitingetika na siya nai. Ikawa alikuwa na matendo. Kitingetisha utkaji. Ikawa angezihesabu. Kimuwe kuhitika umana. Lakini hakuhesabiwa haki. Lakimagi yiti nyaman. Nikuonyesha kwamba. Kuparile. Bado hukumu likuwa na mgojea. Kimi kiruaka kukanga nyende. Ukihesabiwa haki. Tagi yiti nyemana. Umekosa hukumu wa ghadhabu. Tagi yiti nyeman menyorune nye. Hautapata hukumu wa ghadhabu. Menyorune nye kiruwa ngababa kai. Lakini usipohesabiwa haki. Ola tamagi taki. Hukumu wa ghadhabu inakote. Tamagi yiti nyeman mikiruwa kanyababa kai kukanginyi. Ilikuwa ni rahisi hivyo. Rahisi lenyani. Kujiwakilisha mbele za Mungu. Kiyonga tau tarot. Na kumuomba msama. Agesom last time. Sitaki kuendelea zaidi. Mota sanye tau tia. Wana muda wetu ndio huo. Mbola parawinda njagiwa. Na leo ilikuwa ni tangulizi tu. Kitore tnyete. Nataka tu tuweze kuwa katika nafasi. Meye jage micha ama parawinda nga. Ya kuomba. Nyopeka ya sawe. Inamisha kichwa tuweze kuomba. Nuka kwanye kuga sawe. Mungu wa rehema na neema. Tororet nyabe kishonjin. Ni asante kwa wingi wa rehema zako. Sara ambe changu nyabe referral chemu. Tuko mbele zako usiku wa leo. Nija tao ngumba na ngatunete. Tumelisikia neno lako. Lima changa lionde ngu. Na sasa tunaomba e baba. Ya nyue jote kisawe cha e tororet. Neno hilo litende kitu mashani mwa watu wako. Lionde ngu kui wanga lionde ngu mbesa kwa necha.
Tumeona wawili walio kuja kuomba. So uja denji kibukake sawe nye. Alafu wakashuka kuenda makwao. Agapakwa yagesta nikwa. Vivyo hivyo hawa watu wako wataenda makwao. Lenyoni ya piga kuja rapeta gesta nikwa. Kila moja ataenda kwake ya makwao. Changa tikili wetakata nye. Na tumeona kwamba kuna walioenda wamesa, kuna alienda amehesabiwa haki. Aminyo akiwa tatanyinyo akigelesta kingagiji. Nami naomba leo e baba. Asoma ejo tiandorore. Guza watu wako. Swanga piga guu. Wachukue hatua. Changa tua. Ili kwamba kila moja wetu. Changa tikil. Tuwe katika nafasi ya yule mtoza ushuru. Kemicha pero inyo pe chichape suru. Alienda kwake amehesabiwa haki. Iwa tatanyiki gelesta ugea. Nasi tuhesabiwa haki napenda kulala usiku wa leo. Na ukajitukuze maisha ni mwema. Shole nye mba mgenja. Asante Mungu baba. Sere tarore papo. Kwa rema na neema. Mba karamnya kwa kisona. Asante Yesu. Sere Yesu. Kwa neema. Mba parabja. Asante Yesu. Sere Yesu. Kwa utendaji wako. Mba yatengo. Jina lako litukuzwe. Kaina tengu shole. Inuliwa na lihimidwe. Shole akiwunga kushole. Wana hakuna kama wewe. Ola mami alata nye. Kiwa katika hali hiyo. Tani miti jale nyoni. Umelisikia neno. Kelema nyingalion. Na unasema. Aimwae nyile. Mimi pia nataka nichukue hatua. Lomera achenge hatua. Ili nije mbele za Bwana. Wata utarowet. Nimwambie. Mwachale. Uniwie radhi. Lesaminyi. Unisamehe. Leste wande. Sipai. Leste wande. Nataka msamaha. Umejala style. Niko tayari kuomba pamoja nawe. Nitaka saja sawa kwa nyi. Kama unasema ni mimi huyu hapa. Tamwe nyi la nie mitaete. Kato inu mkono hivi juu. Ishole nyo ungule nyoni. Kama unataka kuomba ombi hilo. Tameche sawe sautiana. Namsamaha. Nipela style. Inu mkono hivi juu. Shole mara na yungu yim. Na ukiwa umeinua mkono hivyo. Taki shole imara na ngule nyoni. Taka uweze kusongea hapa tuombe pamoja. Taka inangu inaku nyi. Taka sako nyi. Tembea tufike hapa tuombe pamoja. Nyona irelu na nyi. Tameche kele stau nyi ngakiku. Tembea tufike. Nakune irelu na. Tuweze kuomba pamoja. Taka sama takonga. Tembea tu, tembea tu. Nyona nyile nyoni. Fika tu. Nyona nyile nyoni. Fika tu tuweze kuombele nyi. Taka sako nyi mbatau tarot. Unamwambia nataka msamaha. Mwele mrala style. Nataka nioshwe kwa damu yako. Mjage una nene mbekisa ngugu. Nataka niende nyumbani nimebebwa haki. Mjawa kau kigelege hitu anemen. Siku wa leo nataka nilale. Asate mjataruan. Nimehesabiwa haki. Kige hitu anemen. Sitaki niende kulala. Mwe tanye kau. Sija samehewa dhambi zangu. Kamu kamita kwa ngugi chan. Tembea tu ufike. Nyone nyirelu na. Chunge na walio fika. Tasatawi kwa biji. Wemeno kwa biji kiku tasatawi. Njotu. Nyone nyile nyoni. Tukua tumeinu mkono hivu mbele zake Bwana. Tani micha kesiole maricho. Metau tarot. Tunaenda kuomba Mungu. Atusame. Kete kesawa tarot kile stewage. Nataka ufanye ombi hilo liwe lako. Mecha imwanyi sauti anakala kunyengunyi. Na nataka tuweze kuelewa jambo. Mecha ipka chinyi ngaliana. Huyo mtoza ushuru. Jichagile nyaipasuru. Kama alienda nyumbani amehesabiwa haki. Kiwa kau kikelesta kengogeji. Hilo lilikuwa ni tendo la Mungu. Iwe tatarot nyoni. Kwa hivyo kuanzia siku hiyo. Ngataswa nani. Alikuwa amehesabiwa haki. Kikikike iti man. Isipokuwa aingie tena katika dhambi. Hata nye jina kimeisho nye mbogo. Lakini akijidumisha. Walati nekirengeo. Kwa hali ambapo alikuwa amesamehewa. Mbele tini kikelesta kengwagiji. Angebaki amesamehewa hivyo hivyo. Kikikelesta kile nyini. Akingojia uzimu wa milele. Kilika ngasapone abawakayo. Na wewe pia utakapoomba. Kwa nyi tika saa ilenyete. Utabaki umesamehewa. Idongenyi takikeleste uji. Ukingojia uzimu wa milele. Kalite kangasapone abawakayo. Na utakuwa umekubalika mbele za Mungu. Aisikenyi chamuna tambeta utarot. Siku zako zinazobaki. Asisiwe kuchigedomwe. Isipokuwa uingie tena katika uovu. Tamelita nyinapo. Yesu angewaambia watu. Kimwachi Yesu vile. Angalia usitende dhambi tena. Mwachi nila. Me ingo kinapo. Sasa umesamehewa. Lagi kelesta unyanyo. Usitende dhambi tena. Me ingo kinapo. Nikuonyesha kwamba. Kuparile. Unapoomba ombi hilo. Tiga saa sauti ana. Samaa utakuja. Lasta unyanyo. Na ni wajibu wako. Agumanda ngo. Kutokuigia katika dhambi tena. Tamele inapo ngoge.
Inua mikono juu. Sole mara kuimba sana. Kwa nini tunainua mikono juu? Mbona utake sole mara ni yumnya? Ukiinua mikono hivi juu. Sole ni una ikuimla. Ni kuonyesha umesarenda. Kubarile kitate inga tau torot. Kitate inga. Huyo mtoza ushuru alisarenda. Kitia ke uchicha ile mtoza ushuru. Alijisalimisha kwa Mungu. Kitate ke tarola mitar. Ni kama kumwambia bila wewe siwezi. Le dage mwaji nyinda tame mite nye moja rokono. Yule mfarisayo alisema mimi naweza. Mfarisayo tanaiki mwalo mujan. Lakini mtoza ushuru akasema bila wewe siwezi. Wala kama mtoza ushuru le mochanye momuganye. Bila wewe siwezi. Momuganye tamemite interne. Ngarachande. Ndio maana ukinua mkono hivi. Taina tashole nyimari kuimke mwatete ile ngarachande. Sasa nataka urudie. Nitasema lakini rudia nyuma ya mchungaji. Mwanyinde iripe ngoti nyale ina mwan. Utarudia tu nyuma yangu tu kama uelewi kipokot, lakini kama unaelewa kipokot pastor akisema ndio utasema. Tamelme gisaili lime pokot il rapai le ina mwatakal. Sema Bwana Yesu. Mwale chotiani Yesu. Ama waumbe kwa lugha tu ili tukumbuke wakati. Waongoze. Mwa asiole mari kwa imale echo tion Yesu. Kang na tau ngo. Chaje mogion. Lestewan de. Ngokicho. Ngongoi tena kai nenyan. Ngata kita bukirwak. Aikir kita bu sepon. Ngata iya. Karupa Yesu. Kalau keserunin, nyapa siapa anda nyan? Lestewa anda, ngaku lapai, cokiawan, kau cuma hanya lestewa anda. Basete, kata ke Yesu, kalau keserunin deh nyan, nyapa mukulau nyan? Amen. Woi. Takuombea. Sawe kwa nyosi ole mari kwa imle ini. Mungu wa rehema. Tororot nyapa kishoni te. Asante kwa unendaji wako. Sarambe iwa tengo. Umavuta watoto wako kwako. Kama tunyi mwani ngeku wala mitenyi. Na wakaomba msamaha. Aga samla style. Tumeona kwa neno lako. Sawe jambanga liandengu. Yule mtoza ushuru alihesabiwa haki. Yale kitoto indasurun. Alipo waomba yombi hilo. Kisawe sauti anete. Hawa wapendwa pia tunaomba. Mwapichara kasawe sauti anete. Wahesabiwa haki. Yitina man. Waondokapo na waingiapo. Tapete kestani kwa lita walipete. Kwa kile wanacho kitenda. Kuangatikili nyo hiyo chane. Wahesabiwa haki. Yitini man. Bwana wape baraka. Tena sayen. Waondole maovu yote. Mustena witi angatakal. Waondole laana yote. Mustena chipangatakal. Waondole kushindwa kote. Mustena nyerga rindawe. Wape ushindi. Tena rindawe. Kwa kila jambo. Mbuku angatakal. Wabariki. Sayene. Na baraka zote. Masayen dungula pae. Waonekanie. Wariyakine. Kwa njia peke. Mbara angatakal. Hata hao walio watoto. Hata jile mwani. Naomba Bwana. Sama atarole. Yale walio yaomba. Yale wa sauti anakasagi ane. Yambatane pamoja nao. Namnyo tena kwa chane. Siku zote za maisha. Mbamange wala pae mbamange wala. Wanapo kwa umri. Tinika yetu. Waendele kusimama katika maungamo hayo. Tastaa kuyonga ngalajete. Ukajitukuze maashani mwa. Ishole nyimbamange wala. Na sifa zikurudie wewe. Rori ya kumala wala minyi. Asante Mungu wa pekee. Sarataroro nyalongi. Kwa kuwa umetenda. Mbola gawanyi. Ni katika jina la Yesu Kristo. Mbaka inata Yesu Kristo. Tumeomba tukiamini. Saja kewanaja. Amen. Amen. Sasa jinsi mulivyo. Tanimi kwa lenyani. Ngependa nyote muweze kwenda upande huu. Pale kuna kijana ameinua mkono. Mchaga pecha wanamitha ni chumwa kane shole yotina. Mtapata ushauri tangulizi. Nyorne kwa kiruru tembo tini wala kikumolano yukwa. Tutembe tutuende pale. Kepea tine le. Usirudi nyuma enda tupale. Mela leti kepea ketanga tine le. Utaongeleshwa vizuri. Kumolano yukwa nyokara. Ketanga tine le. Hata walio wadogo ndeni hata jini mngele utaelekezwa mkifika pale kindo ute ni kwa nyokarama kwa tini uwea pe kwa nyokarama tindine wakati huu ambe para indanete
Nataka tuombe kwa ajili ya aliye na hitaji. Najega sama chinyo tinge dima jut. Mana neno la Mungu linasema. Mola mwanga lionotorole. Ametusamehe makosa yetu yote. Lestawe ja lelutka ja la pai. Na kutuponya magonjwa yetu. Agusab magonjwa ni ja. Ni kuonyesha kwamba. Kuparile. Anaye samehe. Nyinda nyole stawikini. Pia naweza kutenda mengine maishani mwetu. Muka kui napo kui ya mama ngaji. Kwa hivyo. Yenyo. Kama unahitaji. Tatingete nyi machut. Nitakuambia tuje hapa mbele. Sameja nyole tayo. Nasi tutaomba pamoja na hawa. Takesako ngunyi. Na Mungu atatusikia na atatutendea. Akulima taruta kwewe nyi. Atasikia na atatenda. Limai akuhunyi. Na utakuwa na ushuda. Aisike nyi sawindan. Utashudia wema wake. Sawindan enyi karam nyanyi. Kusudia mwoni mwako. Na kana mba mkula uga. Mba mkula ungo. Amua mwoni mwako. Mota konga mba mkula ungo. Ya kwamba akikutendea. Letaye unyi. Utatukuze jina lake. Ishole nyi kaina tenyi. Mana yeye utenda. Mola yeye nyinde. Ili apoke utukufu. Atakata nyinde roria. Yeye utenda. Yeye nyinde. Ili wengi wamjue. Atakutu chimbika walaka. Ukinyamazia alicho kutendea. Tosishi nyi kina kayo nyi. Hautakuwa umefanya ajulikane. Mera nyenye nda kruma. Lakini ukishudia. Olata sawinda nanyi. Umempa utukufu. Itane nyenda roria. Na wengi pia watamtukuza pamoja nawe. Agupikishole nyenda kwanyi. Kwa hivyo tunaenda kuomba. Ete ya gesawe. Na Mungu atakutendea. Aweto kuyunyi tarot. Nataka uinue mkono mmoja juu. Majashole ya umunya bata uyim. Na ule mwingine ndaka weke kifuani. Aitana ya wanga. Kiwekele tu mkono moja hivi na ingine inuwa juu hivi. Aitana ya wanga paragi tana yanga mugula ungu. Napoenda kuomba. Tapeta kesawe. Amini kuomba kitu kitatendeka. Iwaku amba praenda nete. Mungu wa rehema na neema. Tarot nyapa kishonata. Tumekusanjika mbele zako. Kiyange chata ungu tarot. Tuko na mahitaji. Tingete chama chut. Wengine ni wagonjwa katika miili zao. Ni walaka ja chiriate mboro ikwa. Wengine wana mizigo moyoni mwao. Walaka tingetin nikisha mbesa pone kwa. Kuna mambo mbali mbali watu wako. Bija sisi nje ejo tianja werei. Na sasa tuko mbele zao. Na yenyu ejo tiamija taungo. Tukiamini unaweza. Nija imukenyi. Na tukiamini unapenda kutenda. Akioneja la itese ita iwei. Tutendee Bwana. Iwe jana tarora. Uza kila moja. Sanga janga tegal. Katika sehemu ya mahitaji yako. Ambaye mahitaji ya mahitaji. Sanga janga tegal. Katika sehemu ya mzigo wake. Ambaye nikisha nyi. Uza kila moja. Sanga janga tegal. Katika sehemu ya kilio chake. Ambaye parai na nyi la uri. Uza kila moja. Sanga janga tegal. Katika sehemu ya uzuni yake. Ambaye ngwani ndanyi. Mungu wa pekee. Rodi na bagisha. Tuonyeshe mwenye nguvu. Paru na gala ijiwa. Na hivi sasa. Agiyanyo. Ya kinyume chambungu za giza nikiziangamisa katika jina la Yesu Kristo. Shetani na kutangazia hauna uwezo kwa mkono wako kwa maisha watu katika jina la Yesu Kristo. Magonjwa na maradhi na yatembea katika jina la Yesu. Na watangazia kushindwa kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Shetani hauna uwezo juu ya msalaba wa Yesu. Hauna uwezo wa kupinga jina la Yesu. Hauna uwezo wa kupinga damu ya Yesu. Umeshindwa sasa. Toka katika jina la Yesu. Toka katika jina la Yesu. Toka katika jina la Yesu. Natangaza uponyaji. Natangaza baraka. Natangaza amani. Natangaza tumaini. Natangaza ushindi katika jina la Yesu. Ambekae na dai Yesu. Baba Mungu, torere babo kwa yale uliyatenda maishani mwa watu. Njakiyanyi mbema ngapi. Pokea heshima zote na utukufu. Kachaka kwale tukarorie. Maana ulitupenda mbola kichama yacha. Tukali katika dhambi.
Kitagijia jomogis. Na sasa unatupenda. Yanyu ichemenya acha. Na umetusamea. Ailesta unenyi. Na umetutendea. Ayuenyi. Sifa na heshima zikurudie. Rori ya kumelawa la miteni. Katika jina la Yesu. Mbeka inataa Yesu. Tumeomba tukiamini. Kasaja kewanaja. Mala amen. Amen. Mwale amen. Amen. Tupatio Bwana Yesu makofi. Kwa kine Yesu mwaren. Basi kama ulikuwa mgonjwa. Tageji nchirate. Ujihisi mwili wako. Lemtena lakisopenyi. Kama ulikuwa ni hitaji lingine. Taka machutanga. Bwana kikutendea. Kikwe unyitare. Kuanzia kesho. Ngatasi ya. Tutakupa nafasi. Konuneja abaroin. Kama unaona uwezi simama hapa. Tame mwale mamuka atawi wangayi. Usiogope. Neweishe. Utambia moja wapendwa. Imuachine intuche ijaile. Na. Tutashuhudia kwa niaba yako. Ila tu tungependa Mungu apokee utukufu. Kwa yale anayatenda. Hivyo tumeanza tu. Kesho tutaendelea. Na nimekuahidi. Kuna nyimbo kesho takuimbia. Na najua tabarikiwa pamoja. Mungu awabariki nyote. Tukaribisha mchungaji aje kuendelea. Amen. Pigia Yesu makofi, geroba kina Yesu mara mpaka na Yesu. Geroba kina Yesu mara mpaka na Yesu. Hallelujah, pigia Yesu makofi. Hallelujah. Pigia Yesu makofi, shangwe vigelegele kwa Yesu. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. So naamini ya kwamba tumebarikiwa kikesoni sheja mpaka na ta Yesu. Hallelujah. So wacha ni alike Pastor Samuel akuja aendelee kufunga mkutano. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hallelujah. Amen. Kama basta ako mbali wacha tuombe ama Echo tionu mbaka ayin nata Yesu nga so tate Sere paponyo Umba Chumuna nyo keche mwita nyo tion Kepka nyo chata ungo nyo tion Ayitake cha nyo tion Ilisto wita nyo tion ngoki chola Pain Toki galala cha nyo tion Chopo chao gingita cha ngosa mkikita cha nyo tion Nyita roto nyo ngita nyo tion Sere mbola gilisto wita ngoki chola paponyo Tako roro nyo tion ngo sara tela pain Ako mbaka ayin nata Yesu Paponyo mbita geto nga kawe nyo tion Umbaka ayin nata Yesu Kasaita jotongo majita majita jela yoton kita Kristo Yesu lakini kurenya yoton nyo temu nanti yoton kenyuri jama kita jini mita kesoe serba bonyo bala bayi yoton tapi baca si Kristo Yesu kesal jaga nengo yoton bolo jindori nabo cing serba jitu jini roto roto kau yoton kila moja moja umbai nata yoton Yesu so nang Kristo Yesu so nang yoton airi moneku tapi mi yoton gue sih nabo nyuri yoton nyo tu nai kemne kila ngkuvu ya ipelising. Kereta kila matek hoyo nyoto nyatima munu maturuk. Aku mbaka inata Yesu Kristo. Sere chutombo lo chinda wes. Aku mbaka inata Yesu. Papo nyaka saja lo yejuto na kengana cha. La kengana intengen chin. Aku mbaka inata Yesu Kristo. Nyal kita bendenja. Amen. Neema ya Bwana Yesu Kristo. Na upendo wa Mungu Baba. Na ushirika wa Roho Mtakatifu. Uwe nasi sote. Sasa na hata milele. Amen. Kaya yama siyo tukte.